Yo inakuwaje mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya The Hot Chamber. Mimi naitwa Eli na hapa naendelea kusanua zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii, na kubwa kuliko ni kuhusiana na kuachiliwa kwa ngoma kali kutokea pale WCB Wasafi, na maanisha ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inayojulikana kwa jina la Raha. Hii ni ngoma ambayo imeachiliwa haina muda sana, na mpaka sasa hivi imeendelea kufanya maajabu makubwa katika platform mbalimbali za kustream muziki, na maanisha YouTube, lakini pia watu wameipokea vizuri kutokana na kwamba ni ngoma kali fulani hivi yenye miondoko ya mahaba na vitu kama hivyo. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na utata ambao umezuka, kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kujuza kitu gani ambacho kimeendelea ku happen. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga katika channel ya kupendwa The Hot Chamber, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video yetu ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa nikikuletea kila iitwapo leo. Mwanzoni kabisa niliweza kuletea video ambayo ilikuwa inamuonesha Zuchu ile Insta story aliweza kuiposti kuhusiana na Wasafi pamoja na Diamond Platnumz, huku akiendelea kuwashutumu kuhusiana na kwamba wanachezea hisia zake na vitu kama hivyo. Lakini pia tulimuona Zuchu akibwaga manyanga mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz, tukamuona Diamond Platnumz akienda Zanzibar kumwomba msamaha na vitu kama hivyo kwenye mashows na vitu kama hivyo. Lakini jiskadi hivi tena Zuchu aliweza kuzua gumzo sana baada ya kuondoka kwa Diamond Platnumz, na tulimuona dada yake na Diamond Platnumz Esma akiweza kuandika ujumbe mzito pale Instagram huko akimwasa kuwa arudi nyumbani, na ili tokea baada ya kumuona Sara Mbeni, mwanamke wa kwanza wa Diamond Platnumz, akuweza kupandishwa na Diamond Platnumz katika ile stage ya Serengeti. Lakini pia tulimuona tuliona vitu vingi ambavyo viliendelea ku happen katika mitandao ya kijamii kupelekea mpaka Zuchu kuweza kuondoka kwa Diamond Platnumz. Kubwa kuliko ni kwamba aliondoka kwa sababu ya maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa sana mitandaoni, lakini pia katika media ya Wasafi kuhusiana na yeye kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini pia kitu ambacho aliweza kulaumu sana Zuchu ni kuwa hakuweza kuwa na ulinzi, au niseme hakuweza kuwa na protection kutokea kwa Diamond Platnumz, kwani yeye pia amekuwa akitumika kuweza kumrushia maneno. Lakini pia baby mama za Diamond Platnumz, maanisha Tanasha, Zari na wengine ambao walikuwa wanaweza kumshambulia Zuchu kutokana na yeye kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo alikuwa anaendelea katika mahusiano yao, na hivyo kuweza kumfanya yeye kuweza kubwaga manyanga na vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi watu wengi wanaanza kusema kuwa labda kile kitu ambacho kilitokea nyuma ilikuwa ni kiki ili waweze kuachia ngoma yao mpya hii hapa ya Raha ambayo imeachiliwa hivi karibuni. Na mpaka sasa hivi watu wengi wanaendelea kusema kuwa imekuwa ni mfululizo fulani wa matukio ambayo yameendelea katika familia ya Diamond Platnumz na Zuchu, na imeonekana kama wakianzisha hiki kitu inakuwa wanaweza kuandaa ngoma, kwa hiyo ni kama kiki fulani hivi ili wateke attention ya watu ili waweze kuachia ngoma yao. Kwa hiyo kilichokuja ku happen ni kwamba ngoma ya Raha imeweza kuachiliwa rasmi, na mpaka sasa hivi zile skendo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii, mara kuruhusiana maneno, mara Diamond Platnumz kumblock Zuchu na vitu kama hivyo, vimeweza kukata kabisa kutokana na kwamba wawili hawa wako tena katika mahusiano, ikiwa ni mara ya tatu baada ya kutangaza rasmi kuwa wameachana katika mitandao ya kijamii. Sisi ni yetu macho na tunaendelea kuona kitu gani ambacho kitaendelea ku happen. Kwa hiyo stay tuned, na nitaendelea kujuza habari gani ambazo zitaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kimoja tu, ku like hapo chini na ku subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo nitaendelea kukuletea kila iitwapo leo. Asante na ciao.